Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea chakula cha urahisi na kitamu na cha haraka haraka. Tutatengeneza pasta za ngisi. Na hapo kwenye maji ya moto ambayo yashaanza kuchemka, mimi nimetumia pasta za aina spaghetti, lakini unaweza kutumia za aina yote. Na hakikisha utasoma boxi litakwambia muda gani unahitaji kupika. Zangu nimehitaji dakika 13. Na hapo kwenye frying pan nimetumia mafuta ya alizeti kiasi vijiko 4 na siagi ambayo sio lazima, na kitunguu thom fresh kiasi kijiko kimoja na nusu kikubwa. Unaweza kuongeza kama utapenda, na hakikisha kama moto wako sio mkali kwa sababu utaki kitunguu thom kiungue. Pia nimetumia pilipili kavu kiasi nusu kijiko kama utapenda, na ngisi ambao wako kwenye maduara ambao walikuwa frozen, kini unaweza kutumia fresh, kiasi kilo moja, na nimemkata kata. Tutamkaanga kiasi kwa dakika, hapo utazidisha moto kiasi dakika 5 hivi au 6 mpaka 7, usizidishe kwa sababu ngisi haitaji kupikwa kwa muda mrefu. Na hapo usisahau kuweka chumvi kiasi chako, na pia nimeweka majani ya parsley, nimekata madogo madogo kwa harufu na ladha na rangi nzuri ya kuvutia. Tachanganya vizuri, na nimeweka maji ya limao kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Limao linapendeza sana kwenye chakula kama hichi, hasa siku za joto. Alafu acha ijipike kiasi dakika 2 hivi na ngisi wako atakuwa tayari. Huko utaenda kuangalia pasta ambayo imeshaiva pia. Na ni chakula very simple, hakichukui muda mrefu na kitamu. Hakina haja ya spices nyingi. Mimi nimetumia kiasi dakika 20 tu kupika chakula hichi. Kisha kuchuja, taweka kwenye mchanganyiko wa ngisi. Alafu tachanganya vizuri kama hivyo. Na chakula hichi unaweza kula kwa mchana au kwa usiku, na kuongezea aina ya mboga mboga kama utapenda. Mimi nimelia bilingani na salad ya Caesar ambazo zote nimeshafanya recipe, na nitakuwekeni link hapo kwenye description box. Yani ni recipe za zamani sana. Na hapo baada ya kuonja nilihisi nitahitaji limao tena, kwa hivyo natengeneza sauce ya limao na siagi. Siagi kuipa ule mvuto, yani we glossy na ngarangara. Nimetumia hapo kitunguu thom kidogo na maji ya limao ambayo usiweke moto mkali, yawe ya moto tu kiasi kuyayusha ile siagi. Na siagi ilikuwa baridi, kwa hivyo tutayayusha kwa moto mdogo mdogo. Usifanye moto mkali kwa sababu itakatika. Nataka iwe nzito nzito kama sauce hivi. Baada hapo tutachanganya na parsley kidogo ilikuwa imebakia, tutamimina kwenye zile pasta zetu ili kuongeza tu ladha, lakini usifanye ikawa kali sana. Pasta zetu ziko tayari, zinapendeza kuliwa wakati bado zimoto. Asanteni sana kwa kuwa nami, na msikose kupita Aroma of Zanzibar kwa siku za mbele kuona na kujifunza mapishi aina mbalimbali. Asanteni.